What's poppin'? It's your boy Viva, the boy Van, it's Kaka Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Van Kaka. Katika video reaction. All the way from 254. You know what? Kenya kama Kenya. And it's a Calligraph Jones, OG, Papa John, Rwanda Magel. You know what? Omolo anakuambia kovu flani, ni challenge flani hivi. Nakumbuka nyimbo ya kovu ilikuwa nyimbo ya Scam Cardinal flani. Beat hiyo kaja kupita nao wazee wa kidungi au sio? Ila before wazee wa kidungi, Calligraph Jones pamoja na mashikaji kibao walipitia ile beat. Kumsikize Calligraph Jones, Omolo, respect the OG, you know, Papa Jones. You know what I'm saying? Ah, man. Luanda Magere, you know what I'm saying? Usahau subscribe chini hapo kwenye red button. Turn on notification kwa makigere. Usikize kovu challenge flani kutoka kwa OG flani. You know what we go. Afu kama kwambia kovu challenge, Calligraph Jones, hashtag Papa Jones. You know what? Like, OG spirit here. I respect the OG, man. Kajimaliza kwenye kama. Let go, man. Yeah, rap imesha kuwa fashion. Tashinsu goro fancy. But you wanna penda trend, so you follow something. Tuzi tundo mimeguza bangi, basena sike weni rasta unachant shinda bobo shanti. Kwanza lap sikizi mekuwa fashion. Lafu mshikaji, yuzi tu mshikaji. Yeah, pike vibangi flani. Zaje kisha kuwa rasta mzee. Tuzi tundo mimeguza bangi. Basena sike weni rasta unachant shinda bobo shanti. Miwasi doz niko kazi na kesha. Dambi ni kutrust mtiaji na pesa. Kirashi the chesa. Dambi ni kutrust mtiaji na pesa. Doz niko kazi na kesha. Dambi ni kutrust mtiaji na pesa. Kirashi the chesa. Izo miwa ni mekulandimu ka offset. Ile sakadia na nyesha. Maniu kama wanadai east. Maniu kama wanadai hii sport na sauti zenu mbovu? Yes, maniu kama wanadai hii sport pa sauti zenu mbovu bado zina distort. So says it beef buda me you eat pork juu yangu msupa esa koligia. Okay, miss, okay, now I got it. Siwezi beef buda me with pork. Okay, jamaa kwamba yeye kapiga vitu hivi, wewe chukua mara utakaye beef au beef nyama, au sio? Yeye siwezi zote ana kula zake pork mwanetu. You know what? Afu mashehe mbio tunakimbia. So says it beef buda me you eat pork to yangu msupa esa koligia recross. Mi wakosha kila time ndani ya basin kofua. When he dope kunishinda niko impatient kujua. Kujua nyima local kabisha neni na Ezekiel Mutua. Nyima local kabisha neni na Ezekiel Mutua. Ezekiel Mutua kamfanya nini OG jamani? Drop a comment below niambie Ezekiel Mutua ni nani? Niko impression kujua nyima local kabisha neni na Ezekiel Mutua. Jumingo mazangu hawezi banta. Advice aje jua mziki na weni fan. So cheza mbali ka utaki madara. Nyima slay queen ni vinye tu ampaki mascara. Nyima slay queen ni vile tu ampaki mascara fan. Ila nye maslai kwenye tu. Weda buda kazi mina chapa. Hii industry koko na ganji weni smarter. Nakona like yongo mia kasidi na kaka. Then very soon ni kolabo ya kadibi na papa. Najumu na juba rende ni wrong. Rende ni ngori hepa buda. You better be gone and let it be known. None of you can compare with the dawn. None of you can compare with the dawn. Man. Rende ni ngori hepa buda. You better be gone and let it be known. None of you can compare with the dawn. Bina lipua utadhani jotu kwa Sierra Leone. Mina lipua. Let it be known. None of you can compare with the dawn. Bina lipua utadhani jotu kwa Sierra Leone. Utadhani tu kujua Sierra Leone flani. Ila Sierra Leone kuna jama ito Caldenelo. Unyangu is mingi bari. Before Caldenelo nadhani freestyle ya kitambo. So chase dream ayo ndoto taishika. I challenge mefanya watoto jaivisha. Ukona deni we msoto jailipa. Nairobi hakuna oroshos jaipita. So salute so. Nairobi hakuna. Na deni we msoto jailipa. Nairobi hakuna oroshos jaipita. So salute so. Jana tamos ya chai. Au jeshi yangu kutumia kamfano walai. Na kama bado utacheki Avengers chorea. Junior fala tupu walifanya tano sadai. Man, respect the OG Papa Jones. Ebana, by the way, kama utangalia video hii wewe usisahau kumpigia kula katika tuzo za Afrima flani, ndio kometisha sana mzee. So info zote nenda katika Instagram yake na ndio kwa make mabio bio flani, utapitia utavoti kwa ajili ya OG, you know what I'm saying? Respect the OG, need to be the boy Van Sagan, so the way go. By the way, story ya Vera na Huda kushindwa kupigwa bona jua ni kwa nini? Kuna mtu alisema bwana. Ah, okay. Yeah.
Scam Kardinali mwenyewe katika nadhani itakuwa kwenye kovu hii alisema kwamba anashangaa washikaji wasanii wanashindwa kuwapiga mimba Vera pamoja na Huda. So Kaligraph anajua sababu ni kwa nini. But the way story ya Vera na Huda kushindwa kupigwa bona jua ni kwa nini? Jua marache tu wajepewa stick ya ghetto mezoea tu vijana tu ubapini. Eti jua marache hakupewa stick. Jua marache tu wajepewa stick ya ghetto mezoea tu vijana tu ubapini. Wajepewa stick ya ghetto au sio mezoea vijana nini kwa nini jua marache tu wajepewa stick ya ghetto mezoea tu vijana tu ubapini. Ni kuidea sadaka kama pasta wa Kenya wanadai copy paste fellow you master na tema but master mese copy sadaka kama pasta wa Kenya na pasta wa Kenya wataka sadaka e bwana toa sadaka po toa na kani rat race buda si upiga tizi na kina kasta semenya nyimu jichote vle mucho mangwai shash but in real sense buda hamukai tough amwezi chora munafa kubai fast take over this a cool kama samurai jack kini cheki geti rada shika pori yako bro na usini laumu uyu mori yako job kish abu bado kusema tu yeah oji mkari mwe kila biti mshikaji anapita anaonyea mwezi kong nimesimama on the body and for long sana fika umbwa mwitu ndani yango zi ya kondo ba club mi wane na pull up na chariot fleet yangu now ni ya makuga kwa gari yo na mi wasiro na maraba after kona kitu Yesu alifanyiwa na Judas Iscariot wanataka kona oji ya mekreki baka ma idol wangu hawa bongi vifreshi anakombia wataka kona oji ya mekreki baka ma idol dhake wana yani Iscariot wanataka kona oji ya mekreki baka ma idol wangu hawa bongi vifreshi. You wanna know why I think I'm the best? Cause I'm the only real rapper I shake to see wana Johnny Vigetti. Okay. Kuna vitu mekwa nkisema mniskizi. Sijui nini zo nyutema squeezy. Kuna vitu mekwa nkisema mniskizi. Sijui nini mutema squeezy. Okay, okay. Kuna vitu mekwa nkisema mniskizi. Sijui nini zo nyutema squeezy. Sifu mgema takulenga uke cheesy. Of late nimekwa nikisikiza benga na mugithi. Mugithi. Nimekema chokas buda. Ama lyricist ni chocha ni mafocus losers. Una try to sound smart with your bogus luga ngoma moja na OG sutaoga buda. Eti ngoma moja na OG sutaoga buda. Try to sound smart with your bogus luga ngoma moja na OG sutaoga buda. Islando ndiyo konyu patikana. Roundi kayole tunapati pati bana. Na hii challenge imetuchanua jutushajua ni nani yako na talent na nani hana. By the way, kani hii challenge ya kovu wasani wangapa waliipitia? Wasabu nimesikia nani Kaligraph Jones na mwenyewe Scam Kardinali fulani hivi na BT imejua kupitia kina Mbogi Genje fulani tukimo walazi wanakunya. But Kaligraph kaua sana. So naomba weki comment yako chini hapo niambie wangapi wasanii wengine waliopitia nini ili beat mzee ili uniambie kwa sababu Kali amesema hapo ndo atawajua hao wakali wa kina nani. Na hii challenge imetuchanua jutushajua ni nani yako na talent na nani hana. 2012 nilikuwa na kaza na kwa jango basai Superman tunasimama na malambo bakitu siku danganye ati nimetulia juki keti mbaya buda tunamanga na manango ingo metabidi imeisha sai sai and big up to all the challenges my niggas nice try jeshi yango kiwoni ita die die citizens unitambua kama Lina Sky Kai. Mam Kali man. Kaligraph Jones mzee. Afu amemaliza mpiga bonge la outro mzee. Big up you know mzee. Nite Vales Kaka ni Souza. It's all about reaction. That ni Kaligraph Jones katika challenge ya Kovu kama Kovu. You know what? Wewe unasema freestyle flani hivi ya kinyamwezi kabisa mzee. Na amepitia pitia flani na akatupa sababu kwa nini Huda na Vela hawapigwi ball flani. Final tushajua kwa mbashikaji. Yani wale mademu wanafuata watu wasiokuwa na zile stiki za ghetto wanafuata watu wenye vipini fulani hivi. Nitu Vivali Boy Vanessa Saka nifuza ni kwa Kali Graph Fran Omolo Papa Jones Rwanda Magere respect to the OG. Yeah, another day another reaction, you know what I'm saying? Ni follow kata Instagram wazo Vanessa Saka na DM niambia Vivali Boy Vanessa Saka nifuza what's pop, you know what I'm saying? Afu mina kuambia Kovu challenge, you know what I'm saying? I'm out.